بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور دنيانا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا يوم القيامة محمد صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه من تبع هداه يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na kitabu chetu Muntaqa al-Akhbar katika ukurasa wa 539, lakini kwa vitabu vingine 507 na kwa vitabu vingine 631. Leo katika Ijumaa hii ya tatu katika mwezi wa Rajab mwaka 1447 tunaendelea na kitabu chetu hiki Muntaqa al-Akhbar, babu al-mar'ati tahabu yawmaha lidharratiha au tusalihu zawja ala isqatihi, mlango wa kubaini hukumu ya mwanamke ambaye anatoa siku yake, tahabu yawmaha, anatoa siku yake, lidharratiha, kumpa mke mwenziwe. Haya ni masala yanataalaq na mume ambaye ana mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo unabaini hukumu ya mwanamke ambaye yuko tayari kutoa bure siku yake ile, yaani zamu yake na haki zake zote, kumpa dharratiha, kumpa mke mwenziwe, au tusalihu zauja, au mke huyo akafanya mapatano na mume ala isqatihi, juu ya kukomoa moja katika haki zake au haki zake zote. Haya masala yanataalaq na mtu ambaye ana mke zaidi ya mmoja. Sasa ikatokea mke mmoja katika wake zake akawa na dharura inamfanya kwamba yeye atanazal, yani akubali kuachilia haki yake au haki zake kumpa mke mwenziwe. Kwa mfano, anakuwa mke kama itakapokuja mbele katika hadithi ya Bibi Sauda radhiallahu anha, mwanamke amejiona kuwa amekuwa mtu mzima, hawezi kutimiza haki za mume. Sasa kwa kuona kwamba mume wake atapata taabu, basi yuko tayari kukubaliana mumewe kwamba mimi haki yangu au haki zangu zote nazihamisha kwa mkeo fulani, iwe kulala ukalala huko, zamu yangu badala ya kulala kwangu ukalale kwake, na vile vile matumizi inawezekana pia kuwa hivi, lakini kwa sharti ya ridha baina ya watu wawili, yani makubaliano baina ya mume na mke, na ule mke mwingine naye vile vile aridhike, isiwe tena sababu za kufautiana na kugombana. Haya yatakuja kwa ufafanuzi mbele. Inaweza katokea saa nyingine na kuwa mtu ana wake wawili, mke mmoja katika wake zake wawili au zaidi ya wawili, akawa mke mmoja ni mtu mzima, kamoa akiwa ni mtu mzima na mke mwingine ni mdogo, au wake wengine ni wadogo, akaona mimi kwa utu mzima ndio nao siwezi kupa haki zako mume wangu, kwa hiyo mimi najitolea kuisamehe haki yangu kumpa mmoja katika wake zako anayemchagua yeye mwenyewe. Kwa hiyo mbaya kama ni malazi, analala siku ya ule zamu yake ule mke mwenye haki yake na zamu ya mke mwingine, hilo linawezekana katika sheria. Na vile vile kutanazal, inatokea hali kama hii. Saa nyingine vile inatokea katika familia, ikawa mume kaharibikiwa kimaisha, sasa anasaidiwa na wazee wake, anaweza kukubaliana na mkewe, bwana, mimi naona matumizi yangu sasa hivi yawe nimeasamehe, au wewe endelea na haki zako wengine hao, lakini mimi nina mahala pa kuweza kujisitiri kwa wazee wangu, nitaendelea kuishi mpaka hali ikiwa nzuri, tutarejeana, lakini kwa makubaliano na kwa muda maalum. Wako watu wanawake wema wanafanya hivyo. Katika wakati wangu niliwahi kumshuhudia bwana mmoja, alikuwa sahibu wetu, tunasoma naye, alikuwa kaoa mke wa Kisomali, alikuwa ni mkubwa katika umri,
usiwe kuwa anamzidi yeye, lakini kwa umri ni mkubwa. Mwanamke alikuwa huyo mwanamke mwema sana, akifanya biashara mwenyewe, anauza vijikashata, anapika vijibajia. Mume kawa hana hadi, lakini hana wasiwasi mwanamke, nyumba kaitawala yeye mke. Ukifika nyumbani unakuta ukarimu, utafikiri bwana yule ana hadi sio unavyotarajia, lakini kumbe ni mke ndio alitawala nyumba. Akaendelea kuishi naye, hatimaye akawa mtu mzima. Akamwambia mume wangu, bwana, hivi sasa mimi naona utafute mke mwingine, tafute mke mzuri, msichana mzuri ambaye ana nguvu ya kuhudumia na ataweza kuishi pamoja na sisi kwa baki. Akaoa mke mdogo kuliko yeye mke, lakini akatanaza haki zake. Na wanatokea watu wenye roho nzuri kama hivyo, wanawake wenye roho nzuri ya kuwasaidia waume zao, na lengo nini? Ni kutaka ile ndoa idumu. Hakuna haja kukimbilia talaka. Talaka ina faida gani? Yote kulinda ndoa idumu, isivunjike ndoa, kwa sababu ndoa ikaendelea, masikilizano baina ya mke na mume itakuwa yapo mpaka mmoja katika wao aondoke duniani. Lakini haya mambo kitokea kama hivi, mpaka hiyo katikati hakuna mtu kuweza kuharibu. Mara nyingi sana haribu watu wa katikati hao. Akiondoka mwanamke, mume wangu mimi tumekubaliana kuwa mimi haki yangu ampe mwenzangu, na hivi utaona mama akaenda kwa mama yule mshauri. Mama, kuna watu wazima wengine na kama ndio washauri, hawa ndio wanapoteza watu. Kwa nini wakubali hivyo? Baadaye sasa pia akapo mkalia heda, itakuwa maneno tena mradi. Swala kwa kukalia heda wanaliona muhimu sana kuliko swala la kumkosa mume. Na wengine nao wanazuri pia, akikwambia mimi naona bora kwa kujipusha na kero, bora mwache kabisa, kwa sababu akifa atadai urithi huyo. Sasa haya mambo hawaachiwi baina ya mke na mume kusikilizana. Ndio maana akasema hapa, au tusalihu zauja, au wanafanya mapatano mke na mume, wanakubaliana juu ya hali kadha, jambo kadha, mapatano yao ndio hivyo hivyo. Lakini pakishachiwa mtu wa katikati, basi huyo ndio atakayekuja akavuruga msafara wa watu. Kwa hiyo hapa anazungumzia habari hii ambayo itakuja inayomhusu Bibi Sauda binti Zam'a radhiyallahu anha. Kwa hiyo katika hadithi nambari 3336 wa kitabu changu hiki, lakini kwa vitabu vingine 2829, naam, عن عائشة رضي الله عنها أن سودة بنت زمعة وهبت يومها لعائشة. أنا متجه عائشة كما يزعم زسيو يا عائشة. هاي maneno ya yule aliyepokea hadithi kutoka bibi Aisha radhiallahu anha, kwamba akapokea kutoka bibi Aisha kwamba Sauda binti Zam'a alitoa bure siku yake yaumaha li Aisha, kumpa Aisha binti Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anha. Wa kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akawa bwana mtume katika kutimiza haki za wake wenza alikuwa yaksimu ya Aisha, anagawa ile siku ya bibi Sauda, anampa Aisha yauma, siku yake Sauda, siku yake Aisha, yauma Sauda na siku ya Aisha, yani siku ya Sauda. Turudia tena, wa kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam yaksimu, akigawa katika haki za wake zake, akawa yaksimu li Aisha, anampa Aisha yauma, siku yake, zamu yake mwenye Aisha, wa yauma Sauda, na zamu ya siku ya Aisha, yani dalala masiku mawili. Kwa wake wengine siku moja, akifika kwa bibi Aisha radhiallahu anha analala masiku mawili, moja siku yake bibi Aisha na siku nyingine lile aliyoitoa bibi Sauda kumpa mke mwenzie bibi Aisha radhiallahu anhuma. Wake zake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha mfano wa ukewenza katika subra walioifanya na kumsubiria bwana mtume mpaka wakafutari maisha ya taabu, ya matumizi ya dhiki. Wakati bwana mtume yeye hakuishi maisha ya kiutajiri, lakini kwa hilo akasema sisi tunamkhutari Allah na mtume wake kuliko ulimwengu.
Bibi Sauda binti Zam'a katika wake wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kabila Bani Amir wa Quraysh. Katika watu ambao wengine Quraysh ni huyu Bibi Khadija, vile vile Bibi Hafsa na yeye mwenyewe Aisha, na huyu Sauda binti Zam'a katika kabila Bani Amir. Lakini katika Quraysh wake hawa wakialioa Maka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wake watatu: Bibi Khadija radhiallahu anha, baadaye akaja Sauda, kisha akaja Aisha. Wengine wanasema alitangulia Aisha kisha akaja Sauda, lakini wale wengi tunaona wanasema baada ya kufariki Bibi Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha, alikaa muda fulani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya mke. Kwa hiyo akaja mwanamke mmoja Khawla binti Hakim, mke wa Uthman bin Mad'un, akamuonea huruma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa bila mke. Akamwambia, kwa nini utafuti mke? Akamuuliza, mke gani? Akamwambia, wako hapa wanawake hapa, kimtaka binti mdogo yupo, kimtaka mke mkuu. Akamwambia, ni nani na nani? Akamwambia, mke mdogo ni Aisha binti wa sahibu wako Siddiq Abu Bakar radhiallahu anhu, na kama ni mke mkuu ni Sauda binti Zam'a. Akamwambia, sawa, hebu nenda kuchukua habari kazungumza kwa wengine. Akaenda kazungumza kwa Sauda. Sauda akamwambia, tayari, lakini ongea na baba yangu. Baba yake alikuwa mtu mzima tayari. Kwa hiyo na Siddiq Abu Bakar naye habari zake ndefu, na ikakubaliwa kosa yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaanza kumoa Sauda binti Zam'a, Sauda binti Zam'a radhiallahu anha. Wakati huo Sauda alikuwa kashaolewa tayari na mumewe Sakran bin Amr, huyu bin ami yake. Sakran bin Amr ami yake Bibi Sauda radhiallahu anha, ambaye aliomuoa mapema akaishi naye, kisha wakasafiri pamoja kutoka Maka wakati wanateswa na makafiri. Ikawa lazima kuhama Maka, wakaenda Wahabishi katika hijra ya pili, waliokwenda Waislamu na wao wakaenda. Akakaa naye kule Sakran bin Amr radhiallahu anhu. Kisha baadaye aliporejea Maka, Sakran alifariki, lakini aliwahi kuzaa naye mtoto akiitwa Abdurrahman bin Sakran. Huyo Sakran bin Amr alipata naye mtoto akiitwa Abdurrahman. Aliendelea kuishi akafa katika vita vya Jaula, vita vinavyoitwa Jalaula, ambao vilitokea kule Iraq baina ya Fursi na Waislamu. Kule aliuawa mtoto huyu wa Sakran bin Amr ambaye mamake ni Sauda binti Zam'a radhiallahu anha. Aliishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sauda baada ya kumwoa. Kisha Sauda radhiallahu anha akawa ni mtu mwenye umri mkubwa, lakini kabla hajafariki mumewe Bibi Sauda radhiallahu anha, kwa kubashiriwa na habari nzuri, aliota usikizini kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapita na yeye kalala, akamkanyaga kwenye shingo yake. Kwa hiyo akamwambia mumewe, mimi nimeota kwa Bwana Mtume anapita na amenikanyaga shingoni. Yule Sakran bin Amr radhiallahu anhu akamwambia, tafsiri ya ndoto hii ni kuwa mimi nikifa utaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile baadaye wanasema ikaja ndoto nyingine kwamba mwezi umeshuka mpaka kwa baada alipolala Bibi Sauda binti Zam'a radhiallahu anha, pia ika tafsiri yake ni ile ile. Jambo kubwa haliji mpaka kwa habari kubwa itangulia, na hii ni habari kubwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamletea habari hii Bibi Sauda mapema, mwanamke cha Mungu, mwanamke mzuri sana, mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa pili, na pia katika wale wake ambao Bwana Mtume kaoa na umri mkubwa ni kama vile Bibi Khadija, kisha baadaye akaja Sauda binti Zam'a radhiallahu anhuma, wakizake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu aliolewa wakati alipokufa Bibi Khadija mwaka wa 10 amal huzni, mwaka alihuzunika sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kumpata mke huyu Sauda binti Zam'a. Kwa hiyo Sauda naye tumesema kwa nyuma, mnakumbuka kwamba katika wapokezi wa hadithi pekee yake apokea hadithi 5, kapokea hadithi 5 Bibi Sauda binti Zam'a radhiallahu anha. Alikuwa ni mwanamke mcha Mungu, mwanamke na subra, kwa kumpenda sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
alipofika umri mkubwa akaona asije akanichoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ikambidi aniacha nikitalaka. Na yeye anachotaka ni kwamba anataka siku ya kiyama awe na mume huyu, kwa sababu imethibiti kwamba mtu akifufuliwa siku ya kiyama akiwa peponi anakuwa na mke wake yule alikuwa naye duniani. Ndoa hii haishii hapa duniani, inaanza duniani na inaendelea mpaka peponi. Kwa hiyo akaona mimi nitakaliwe vile vile mume wangu awe katika wake zake Bwana Mtume sana, mimi ni katika wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alikuwa akimpenda sana Aisha binti Sauda, pamoja na kuwa ni mtu mkubwa kwa umri na mke mwenziwe Aisha, lakini akimpenda sana. Mwenyewe bibi Aisha alithibitisha hivyo kwamba bibi Sauda alikuwa akinipenda sana. Sasa alipoona umri wake umekuwa mkubwa hataweza kutoa huduma kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akakubaliana Bwana Mtume, mimi naona haki zangu nimpe bibi nani, bibi Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo wakubaliana hivyo. Ndio asema hapa kwamba bibi Sauda binti Zam'a wahabat yauma, akatoa siku yake ya kulala li Aisha, kumpa Aisha. Kwa hiyo akilala pale Bwana Mtume analala masiku mawili alafu anafuatia na mchana wake. Wakana nabii sallallahu alaihi wasallam yaksimu li Aisha, anagawa haki ile Aisha katika kulala, anampa nani? Anampa haki yake Aisha, kisha baadaye wa yaumaha anampa siku yauma, siku yake, wa yauma Sauda, na siku ya Sauda binti Zam'a radhiallahu anha, mutafaqun alayhi. Hii mitajwa katika masharti yake ni kwamba lazima kuwe na ridha baina sehemu mbili, mke na mume. Kama mume akubali haiwezekani. Na vile vile kubaliana, je, mpaka muda gani mtu anaweza? Inawezekana akasema mimi haki yangu niisamee kwa muda fulani, muda kumalizika arejee pale, au itaendelea mpaka atakapojaliwa Allah subhanahu wa ta'ala kurejea. Kwa hiyo zinakuja sababu nyingi za kumweka mbali mke na mumewe, hali za kimaisha na mengineyo. Pakitokea masikilizano, jambo ambalo linakubalika katika sheria, lakini tu baadhi ya wanazuoni wamesisitiza kwamba kuwe na mapatano yanayojulikana, hata kama kuna kuandikiana pia, isiwe tu hivi baadaye inakuja kusababisha ikhtilafu baina ya mke na mume. Ukifika muda basi naona sasa ile haki iliyompa mke mwenzangu na tanaza naye. Na kama tulivyoona kwa nyuma katika hadithi ya nyuma kwa Bwana Mtume alipokuwa anauma, anauliza leo kesho mtalala katika nyumba ya nani? Kesho wakakubaliana wote kupomosha haki zao za kulala, wakampa Aisha radhiallahu anha. Ndio hii inatakiwa, mke mzuri ni yule mwenye huruma kwa mume, na mume mzuri ni yule mwenye huruma kwa mkewe. Inatokea sababu nyingi sana za kusababisha kupatikana sulhu baina ya mke na mume, kuonekana kwa kweli ndoa hii ndoa ya baraka, mpaka mmoja katika wawili wao aondoke dunia. Kuna ndoa moja ambayo nafikiri hamjapata kusikia, inaitwa Zawadul Misyar, pengine mtaiona katika vitabu. Zawadul Misyar, hii ndoa ni kwamba mwanamke yeye ana shida kupata mume, lakini kwa wakati anaweza, anao uwezo wake, ana nyumba yake nzuri tu, ana njia ya kupatia maisha, ni tajiri, hana shida ya matumizi. Akaona mimi nina shida kupata mume. Sasa akapata mtu akaona huyu ameoa, amestiri, na akakubaliana naye, mimi bwana nataka unioe, lakini nitakusamehe matumizi, nitakusamehe mahali pa kukaa, mimi nakaa kwetu, na wewe kama utakaa kwenu kaa, kama utakuja kaa kwangu sawa. Unaona, isipokuwa kwa sharti mahari, lazima kubaliane mahari. Zile haki zote anaweza kusamehe. Ikawa hali kama hiyo, basi ni jambo ambalo kisheria linakubalika, na wanazuoni hasa wa sasa wamezungumzia katika fatwa zao. Wanazuoni wa Misri, wanazuoni wa Saudia wamekubali ndoa hiyo kama ni ndoa ambayo ni sahihi, lakini sharti ipatikane mahari. So mahari ni haki ile, haipomoki kwa mke. Hiyo inaitwa Zawadul Misyar, kama tutapata kuisikia nzuri kwa watu sasa kusimangwa wewe mpaka kwanza taabu yenyewe. Ndoa zetu hazidumu
kutokana ikiwa mke yule ana wanawe atamwambia sasa, na mke wewe umri huu mpaka leo utakaolewa wewe naona sasa haiwezi kuendelea ndoa ila hiyo, isipokuwa fitna zinapatikana. Kwa nini bwana? Kwani wako wanaume chungu zima mwenye uwezo, aje wewe una nyumba yake na nyumba yake hivyo, ili mradi tu maana angalia yeye mwenyewe anaona huyu ndio anafaa kwa mume. Pengine hawa waume wengine watanikera, mara nipeleke huku, mara nagaisha huku. Sasa huyu ni mtu ambaye mtu mwema, mcha Mungu, inawezekana. Kwani wangapi wake wanawake walikuwepo wakati Bwana Mtume wakitaka hao waolewe na Bwana Mtume, wengine akawakataa. Kama Bibi Khadija radhiallahu anha, yeye alimtaka kwamba waolewe na Bwana Mtume, alikuwa malengo yake nini? Baada ya kusikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba habari zake ni hizi, kabla hajawa mtume, kwa msafara aliompa ichukua bidhaa ikaudi Sham, kisha urejee, akampa na kijana kumsaidia anapokumbuka Maisara. Habari alizozileta Maisara, akaona huyu si mtu wa kawaida, haraka akaenda kwa binabi yake Waraka bin Naufal kumzungumzia, akamwambia Khadija, kama habari hii ni ya kweli, huyu kijana si mtu wa kawaida, huyu kijana si mtu wa kawaida. Baadaye akabashiriwa katika vitabu vyetu kwamba atakuja mtume katika mji wa Maka, katika watu kijiji cha Maka, huyu ndio huyu atakayekuwa. Bibi Aisha, Bibi Khadija radhiallahu anha kaona nafasi kama hii siwezi kuiacha, ndio akatamani mwenyewe. Si kwamba wamependana, kwanza alikuwa na umri miaka 40. Watu kawaida mwanamke akafika miaka 40 na kuendelea hana matamanio makubwa kama yale walio nayo binti miaka 13 au 14 au 15 wakukimbia wazee wake kupata mume. Huyu ni mtu mzima na busara zake na akili zake na ni mtajiri. Kwa hiyo kaona hii Qur'ani baadaye ilishuka kwa, na kweli Qur'ani ilishuka kwa Bibi Khadija, akawa mwanamke wa kwanza kusilimu, bali mtu wa kwanza baina wanaume na wanawake wa kwanza kusilimu, Bibi Khadija radhiallahu anha, kutokana na ile khair alipoiwa kuiacha. Sasa inatokea mwanamke akawa mwema, akaona mtu huyu mcha Mungu, kwa hiyo mimi niko tayari anioe, nyumba ninayo, hali nzuri. Basi ikatokea bahati akamuoa. Hawa watu wema hizo tena masimangu juu mpaka mwisho wa juu. Afadhali ningejua, bora ningemuoa maskini mwenzangu kuliko wewe. Leo usikubali haraka, fikiria kwanza kidogo. Usijoka ukaazilio mara utakuta begi lipitupwa nje hapo tu. Mwanake watakotoa amri mtonyewe, wewe bwana vipi? Hapa tunaona akhlaqi zake bwana Bibi Khadija na Bibi Aisha radhiallahu anha, wake zake bwana Mtume. Tujue kwamba tofauti na wake wote, wanawake wote kutoa wale wa nyuma kina Maryam na kina nani, lakini wake bwana Mtume na daraja kubwa. Hawa ni mama zetu bwana, lazima tuwaheshimu. An-nabii wa aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Mama zetu haifai kumuoa mke wa Mtume sasa, hata kama ni mtalaka wake ni haram kumuoa. Utamuoa vipi mamako? Hakuna sheria hiyo kumuoa mama, hata kama ikiwa hakuingiliwa na baba, madhali kishawahi kuolewa basi ni mamako. Kwa hiyo au nasema azwajuhum ummahatuhum, wake zake bwana Mtume ni mama wa Uislamu. Kusema makana lakum antudu Rasulullah, haiwezekani kwenu, haifai kabisa kumuudhi bwana Mtume, wala antankihu azwaji min ba'di abad, wala kuoa wake zake baada yake. Mke wa Mtume aolewi, na yote hikma yake kwamba ndoa hii inatakiwa iendelee mpaka kesho peponi. Awe mke wa Mtume yuko pamoja na mumewe ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Daraja kubwa sana, daraja kubwa ya mke wa Mtume. Ilikuwa ni mke wa Mtume peke yake, ilikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu khairi ngapi alizonazo kila mke, na hapa tumetaja khairi kubwa. Bibi Khadija kakubali kutoa nyumba yake, kutoa mali yake ili kuikaribisha Qur'ani ishuke katika nyumba yake. Bibi Sauda alikuwa ni mcha Mungu, katoa siku yake pamoja na mahaba yake kumpenda mumewe, lakini anaona mimi kwa kumrudisha zaidi Rasulullah apate huduma kamilifu, natoa siku yangu bure, nampa Aisha binti mdogo ambaye alikuwa na umri wa kuwa ni mwanawe. Na alikuwa vile vile Sauda katika wacha Mungu,
mangapi katika wake zake bwana mtume, wengine visifiwa ndani ya Qur'ani bwana. Kwa hiyo ni haramu kumtukana mke bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Innal ladhina yudhuna Allah wa rasulahu, ni haramu kumtukana mke bwana mtume. Hawa vipi mtukana mamako utamtukana vipi? Hii ni haramu katika kabairi, na kiwa unaitakidi wewe kwamba nayo pia hii inajuzu kumtukana bwana mtume, basi kufuru. Sababu sisi akida ahli sunna wal jamaa, jambo ambalo ni dhambi lakini ukiitakidi ni halali, utakuwa umehalalisha jambo ambalo kaliharamisha Allah. Kwa hiyo ni kufuru, kutoa katika mila. Allah kawasifu wake zake bwana mtume akasema, ya nisaa an-nabi lastunna ka'ahad min an-nisaa ittaqaytunna, enyi wake zake bwana mtume, nyinyi hamkuwa kama mfano wa mwanamke wote katika wakati wenu. Ittaqaytunna, ikiwa ni wacha Mungu, na wote wake zake bwana mtume ni wacha Mungu, kila mmoja sifa yake. Kuna Zainab akiitwa Ummul Masakin kwa ukarimu aliokuwa nao. Bibi Aisha anaambiwa bora baada ya Bibi Khadija radhiallahu anha, anachukua nafasi Aisha kutokana na kazi aliyofanya ya dini. Hadithi ngapi kahifadhi? Na alikuwa akimpenda pamoja na umri wake mdogo, akimpenda bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanapoona bwana mtume anampenda sana kuliko wake zake, na Aisha alikuwa na mahaba sana kwa bwana mtume pamoja na umri wake aliokuwa nao mdogo na kazi aliyofanya kufundisha watu dini. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, minkunna lillahi wa rasuli wa ta'mal salihan nutiha ajra marratayn. Yani amali mbaya akifanya, yani dhambi akifanya mke wake bwana mtume, anapata adhabu mara mbili mwanamke mwingine kwa daraja aliyokuwa na amali ile njema anaifanya mwanamke mwingine, mke wa mtume anapata malipo mara mbili kutokana na ile jambo lake kwamba akatoa mfano mzuri wa wanawake wenzake. Inma yuridu Allah liyudhiba ankum rijsa al-bayt wa tahirakum tathira. Wake zake bwana mtume al-bayt watakuwa nani kama si al-bayt? Umekhtalafiana wanazuoni kwa hasa wao kwa al-bayt, nao pia haifai kupewa zaka kama vile vilivyokuwa walipokuzazi katika kizazi cha Bani Hashim, wakakhtalifiana. Lakini kauli jamhuri kusema kauli raji kwamba hata wao vile vile hawafai kupewa zaka. Wao wanasema maalum wanapewa katika haki, lakini si zaka. Ahlul bait utakuwaje mke wa mtume sio ahlul bait? Ahlul bait ni wewe. Kwa hiyo hapa ndio tunazungumzia habari zake bibi Sauda binti Zam'a radhiallahu anha. Wema alikuwa nao, alikuwa ni mtu mzima na alikuwa mzito mnene hivi. Sasa alipoona mimi kumhudumia bwana mtume hivi sitaweza, kwa hiyo najitolea, natoa haki yangu kumpa bibi Aisha ambaye ni mke mwenziwe, ingawa ni chini kwake sana kwa umri radhiallahu anhu. Tuendelee na hadithi nambari 3337 عن عائشة في قوله تعالى. تفسير bibi Aisha kule nyuma sisi tulisema kwamba tafsiri ya Qur'ani tuna utaratibu wa kufasiri Qur'ani. Hatufasiri kwa sababu tunajua lugha sana ya Kiarabu tu, hatufanyi hivyo. Tumesema utaratibu Qur'ani, kwanza Qur'ani inafasiriwa na Qur'ani wenyewe. Qur'ani inafasiriwa na Qur'ani wenyewe. Inaweza kama aya hii tafsiri yake ni aya nyingine. Huwezi kufasiri mpaka uangalie hakuna aya inayofasiri aya hii. Hiyo daraja ya kwanza. Daraja ya pili, kufasiri Qur'ani, anayefasiri Qur'ani ni mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kateremshiwa yeye Qur'ani na ndiye anayejua zaidi maana Qur'ani kuliko wewe. Kwa hiyo natafuta hadithi ya mtume kufasiri aya hii na fasiri. Mifano mingi ipo, tutakuja kuzungumzia wakati mwingine. Kama hakuna hadithi, hakuna kauli yake bwana mtume kufasiri aya hii, wanakuja maswahaba ndio ambao wana haki zaidi kujua tafsiri ya Qur'ani kuliko sisi. Kwa hiyo hapa bibi Aisha huyu hapa anafasiri Qur'ani. Bibi Aisha binti Siddiq radhiallahu anha asema, wa ana Aisha fi qawli ta'ala, katika tafsiri aya hii, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan.
fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Asema wa in imra'atun, iwapo mwanamke, yani mke, iwapo mwanamke khafat min ba'liha, anahofia kwa mumewe, akawa amefikiria kwa mumewe, dhana kwa mumewe, kuona kwamba mume wangu nushuzan, ataka kunitupa, kama anaanza kunichoka choka pengine kwa utu uzima au kwa taksiri nilionayo, kana kwamba huyu mume wangu sasa ataka kunichoka, au iradan, kama kwamba wasema nushuzan au iradan, kana kwamba anaanza kunipuuza, haniangalii, hanishughulikii, mapenzi kama kana kwamba yamepungua. Sasa ikatokea hivyo, vipi akihisi hivyo katika kuilinda ndoa, njia ya kulinda ndoa yake mwanamke huyo anasemaje? Qalat, akasema Bibi Aisha radhiallahu anha katika kufasiri aya hii, hiya almar'atu allati, huyo anayezungumziwa hapa ni mwanamke ambaye inda rajuli, yuko kwa mume, lakini la yastakthiru minha, manake hajali, hakithirishi kumwangalia. Akaona mume wangu yuridu talaka, anataka kumwacha, akaona mume wake anataka kumwacha, jinsi alivyokuwa sasa, kama mapenzi yake yamepungua kwangu. Wayatazawaju ghairaha, anatafuta sababu taka kumwacha ili aoe mke mwingine. Kwa hiyo takulu lahu, yule mke amwambia mumewe, usiniache, amsiki, nishikilie hivyo hivyo, usiniache, nataka niwe na wewe mpaka peponi, wala tutalikni, usinipe talaka. Thumma tazawwaj ghairi, kisha baadaye ruhusa huwa mke mwingine. Wa anta fi hil, na wewe uko katika huru, mina nafaka, usinipe matumizi, ruhusa, haya matumizi yangu mpe mke mwingine atakayemuoa, mimi nakusamehe matumizi ninayo. Mina nafaqati alayya wal qasmi, ninatakula kwangu silali. Wewe naona kama kwa kudumisha hii ndoa iendelee baina mke na mume, mimi nakuruhusu, mahaba yamepungua kwangu, basi uoe mke mwingine utakaye, labda utapata huduma za kutosha. Inawezekana saa nyingine mume akaona sipati huduma za kutosha kwa huyu mwanamke, kila nikifika firimbi nyingi anasema sana, anipe nafasi, situlii, sipati utulivu. Baadhi ya wanawake wana hivyo maneno, akiwa anakula chakula anachanganya chakula na maneno ya mke, akiwa analala baada ya kuota zile ndoto zile za kawaida, anaota ndoto za mke, maneno hili. Sasa mwisho mume anachoka huko, kazi alionayo taabu, sio na biashara na gari, sio mwana gari, kazi yake traffic wengi, naona ba akirudi nyumbani kupumzika, anaambiwa hili. Watu wana subira, anakaa naye mke mkali kama bibi, lakini hajaachana naye hata siku moja. Niko naye kakangu mmoja, mtoto wa shangazi yangu, subhanallah, wanapogombana mpaka wewe unakasirika, jamani, mimi naona niondoke, maana mimi kuja kutembea kwenu, sasa mnagombana nyote kwa nini? Malizeni kugombana, mkipatana tarudi jinsi alivyokuwa. Lakini kakaa naye mpaka wameachana, hawakuachana mpaka kafariki mume, kisha kafariki mke, au sijui itafariki mke kwanza kisha mume. Sasa mke akaona, bwana, naona kama anamchoka sasa, lakini mimi sitaki talaka. Talaka ya nini? Sababu talaka ni kuvunja ndoa. Lakini ikiwa bado ndoa ipo, wewe ruhusa kaoa mke mtakaye, kadari huko, haya matumizi pia unanipa mimi nayo matumizi pekeo, lakini uishi vizuri, lakini tubaki katika ndoa mpaka peponi tutakutana. Ugomvi huu ni hapa duniani tu, ugomvi huu ni hapa huko, ndio peponi kuna ugomvi bwana. Tutakula stara yetu huko, stara yetu tutakula. Kwa hiyo tuendelee na ndoa yetu, lakini pia sharti mwanamke asiseme kwa majirani. Akaenda kwa majirani, anaokaa kazi yake ushauri wa watu, wala hana ushauri wa kweli, ataambia si bora kuache basi, utakaa naye vipi mume huyu? Mume asikutazama, haki yako wewe ukampa haki mwenzio, kwani yeye ndio mke pekee? Kuna watu udari kwa kupiga mambo ili bado mpaka avunje ndoa ya watu. Lakini haya mambo ya masikilizano baina watu wawili itafika hapa kiasi cha kuwa ndoa itadumu. Sasa Bibi Aisha radhiallahu anha anafasiri aya hii, anafasiri aya, mwanamke huyu mufasir naye vile vile shasema kadhalika qawluhu ta'ala,
Hiyo ndio kauli yake Allah aliyosema. Bibi Aisha anaendelea kufasiri, wala junaha alayhima, hawana la madhambi, hawana makosa, hawana lawama, mume wala mke wote wawili hawana makosa, an yusliha bainahuma sulha, kufanya mapatano baina yao. Bwana, mimi naona mimi haki yangu au haki zangu natanaza, nazisamehe, wewe haki hizo umpelekee mke mwenzangu, tuishi kwa salama tu. Wasulhu khair, na suluhu ndio bora. Unapokuta watu wanatofautiana, wanagombana, uwapatanishe, ujitahidi kwanza kwa nguvu yako yote ufanye sulhu baina yao, hasa baina ya mke na mume. Kubali kuwa mjinga, lakini uyapoze hapa na uyapoze hapa, ili sulhu iendelee, ndoa iendelee katika mambo makubwa. Ndio Allah anasema wasulhu khair. Anasema wa fi riwayati qala, na katika mapokezi mengine Bibi Aisha radhiallahu anha akasema, huwa ar-rajulu yara fi imraatihi ma la yujibu. Hilo ni jambo ambalo kwa hiyo ni hali ambayo mume anaona kwa mkewe kuna jambo ambalo halipendi, ana jambo ambalo halipendi, kibaran, pengine mtu mzima sana, kafika wakati mpaka kamzoea tu kwa kuwa ni mkewe, lakini kawa ni mtu mzima. Wakati mwingine kuna baadhi ya adati na baadhi ya makabaida, baadhi ya mila katika kuoa hawaangalii umri, hasa watu wa Hadhramaut hawaangalii umri katika kuoa. Yani akimtafutia mkewe, akimtafutia mwanae mke, haangalii umri. Haiwezekani bwana kumwoa mwanamke ajnabi, binti ya yako mwache. Lakini baba huyu mkubwa miaka 5 kanizidi, hata hivyo analazimishwa na baba, utamuoa binti ya yako bwana, huyu ndugu mtoto wako ni mtoto binti ya kakangu, umwache awe hana mume ndio kwa mtu mwingine kuletea mtu ajnabi hapa. Tunajuaje bila zake na tabia zake? Huyu kakulia hapa mimlea mwenyewe, unapewa mke. Lakini saa nyingine anapozidi katika umri, sasa anakwenda mpaka anakuwa mkubwa, anafika wakati mume anachelewa kuzeeka. Na kuna wengine mashaallah wazo kila siku hapo bila ananyoa ndevu, aonekana kijana kila siku, na kwa vile anachechemekea katika shati na suruali na mkanda nje huyo kila siku anatakiwa yeye. Kwa hiyo anapungua mahaba kwa mke huyo, kibara kwa sababu ya ukubwa umri. Asema Bibi Aisha radhiallahu anha, au ghaira, ule uzuri kupungua, fayuridu firaqaha, kama anataka amwache, anatafuta kila hida amwache. Kwa hiyo mwanamke asema, takulu, mke humwambia mume, amshiki, nishikilie, usiniache, waqsim li maashita, ndio na nigawie haki yangu unapopenda mwenyewe. Qala, kasema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala basa idha tarada, hapana uovu kuridhiana. Akikubali mke na mume kubali haki yake ameende kwa mtu mwingine, basi hilo inawezekana katika sharia. Yote hikma yake nini? Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kutaka hizi ndoa zidumu. Allah subhanahu wa ta'ala anataka hizi ndoa zidumu. Hamkuoana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuachana. Kama kumbe kuna kuachana mbele, pana haja gani kuoana? Kwa hiyo lengo la kuoana ni kuishi pamoja, mlee watoto wenu mpaka mnaingia peponi pamoja. Mnaambiwa udkhul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Kwa hiyo hawa watu ndio nao, hii ndoa inaendelea, hii ndoa hii moja kwa moja mpaka peponi, si kitu cha mahusiano hapa kwa hapa tu. Hivyo ndio anaeleza Bibi Aisha radhiallahu katika hadithi kama hii. Tuendelee. Naam. Naam, kweli. Tumaliza hadithi كان عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان يأكل بالزمان ولا يأكل بالأسر ولا يأكل واحد. قال عطاء الذي لا يأكل لها يد إليه. نعم. Tunaenda kumalizia katika alifa 338. Wa ana Atwa, huyo Atwa bin Abi Rabah ni sahaba, ni tabi'i mkubwa,
kapokea hadithi kwanza kwa kina al-Abadila mnawajua, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr bin Zubair, kapokea hadithi kwa wengi. Na kuna Ata mwingine, Ata al-Khurasani, pia ni katika watabi. Na vile vile kuna Ata bin Yasar, huyo alikuwa ni uhuru wa bibi Maimuna binti al-Harith radhiallahu anha, pia na kapokea kwa watu wakubwa hadithi. Lakini anayekusudiwa hapa ni Ata bin Abi Rabah. Ata bin Abi Rabah kapokea kwa nani? Kwa Ibn Abbas. Qala kana inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 9, wana mtume alikuwa na wake 9 waliomkalia yeye, wake 9. Wakana yaksimu bi 8, alikuwa anagawa hizi haki za katika wake 9, anapa haki wake 8, wake mmoja hayumo, wala yaksimu liwahida, mmoja ampi agawe kwa mmoja. Nakumbuka tulisema kule mmoja nani? Sauda. Lakini hapa Ata akasema kuifasiri hadithi hii, asema allati la yaqsimu laha, ambaye haki yake ya mgao ile ni Safia binti Huyai bin Akhtar. Huyu mwanamke alikuwa katika Bani Nadhir, huyo ndiye alipokosa haki, ikawa badala yake alikuwa kile hadithi kaikataa Imam Nawawi rahmatullah alayhi. Imam Nawawi anakita anasema hapana, hapa kuna mmoja tu Abdul Malik bin Jurayj aliyopokea hadithi kwa Ata, huyu kasahau, badala ya kumtaja Sauda tena kamtaja Safia. Sio Safia alikuwa anapata haki zake sawa sawa. Kwanza alikuwa huyu mwanamke katika dini ya Kiyahudi, kisha kasilimishwa akaolewa, hakuletewa hukumu hiyo. Naona rawahu Ahmad wa Muslim. Kwa hiyo ipo hadithi katika Muslim, hatusemi kama ni dhaifu katika sanad hii ya ule upokezi wake, ndio ambao kwamba ukubali. Hadithi inaweza kuwa sahihi katika sanadi, lakini katika matni ikawa dhaifu. Dhaifu sema وترك الخصم لها يحتمل أن يكون عن صلح. inawezekana kwamba kwa nini? Kwa sababu umepatana kwamba haki yake haidondosha ampe mzee, kama vile alipokuwa Sauda waridha maridhiana. ويحتمل pia yahtamil annahu kana makhsusan bi'adami wujubi, au hii ilikuja kwa ile kauli inayosema bwana Mtume sallallahu alikuwa hana udazi, hakuambiwa lazima agawe zile siku, hata akitaka kumwacha mmoja akafuata mwingine, hilo katika sheria halikatazwi kwa mujibu wa kauli yake, sema tuji man tasha wa tuwi man tasha katika sura al-Ahzab. Tumefika hapa inshallah taala. Qulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wallahu a'lam.